kuna jambo ambalo linatutatiza sana sisi kama wazazi, ni ya kwamba mambo ya shule yamekuwa yamechua kizungumkuti. Ni kwamba tunaona sasa serikali iliomba iweze kuingilia kati, iulize ni kwa nini watoto wanachoma shule, ni kwa nini watoto wana strike katika mashule. Ni jambo ambalo limekuwa ni la huzuni, kwa sababu wazazi mapato yao ni madogo, na kile ambacho wamechukua kidogo wamepatia mtoto aende shule, unakuta kwamba mara moja wamerudishwa. Mimi ni ombi langu kuuliza kwamba sisi kama kina mama ambao ndio mzigo mkubwa wa watoto, napata mama akana watoto wawili sekondari, wengine wako college ya universities, alafu inakuwa ni shida. Tunaomba kabisa tuweze kuangalia ni njia gani mambo haya yanaweza kusimamishwa, waangalie waweke uchunguzi ni kwa nini watoto wanachoma mashule, ni nani anaanzisha moto huo, na walimu waweze kuwa makini kabisa na kujua kwamba hii ni hali ya hatari ambayo imeingia katika shule zetu za Kenya. Na wazazi wengi unakuta kwamba watoto wengine wamepoteza uhai wao. Mama anawaacha mtoto, mamzee anaacha mtoto, anapeleka shule, lakini unakuta kwamba mtoto huyo harudi tena. Mashule yamekuwa kama kiwanja cha kutumalizia watoto. Jambo lingine pia nasema ni hivi, watoto wa colleges na university, tafadhali Mheshimiwa President, tunakuuliza kwa heshima zote, uangalie ni kwa nini fees ya university imekuwa kubwa hivyo. Manake zamani nilikuwa tumezoea mtoto akichukuliwa katika chuo kikuu ambacho ni cha kitaifa, tuseme Nairobi University, ambazo ni national universities, hizo walikuwa wanalipa bei moja ambayo ilikuwa haikui nyingi, kama ni 1030 ama ni 1020 walikuwa wanalipa pamoja. Lakini unapata saa hizi mzazi ati kwa sababu labda anafanya kazi ya biashara kidogo kidogo, mpesa yake kiangaliwa anaonekana ni kama anakuanga na pesa sana. Kwa hivyo nakuta ya kwamba mzazi huyu anapatiwa mtoto category fulani, alipe shilingi 1030 kwa semester moja mwaka mzima. Huyu mwingine analipa 1100 na pesa. Sasa ni nani atakaye university? Ni nani ambaye atabaki? Watoto wengi wamebaki nyumbani kwa sababu karo ya university imekuwa zaidi. Wamama wengi na wazee wengi wanakufa na pressure kwa sababu ya university fees. Tunaomba jambo hili likaweze kuangaliwa, likamalizane nalo kwa sababu limetutatiza na sisi kama wazazi tunalia. Wazazi wanakuja kwa wingi sana nyumbani kwa viongozi kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Normalize your fees iwe kama zamani, mambo ya huyu mzazi yako na pesa, huyu hana pesa, hiyo ni baadaye. Tungefurahia kama Kenya saa hii ingekuwa imefika mahali ambapo elimu inalipwa na serikali kama hapo zamani. Manake ilikuwa tukienda college ya bondi ya kiserikali, fees inalipwa na mwisho wa mwezi tunapatiwa boom kidogo ambayo ndio tunatumia. Mzazi alikuwa mtoto akishughulika naye kwa primary, akienda secondary serikali inachukulia. Hapo ndio tulikuwa tunakuwa. Lakini sasa hii kurudisha watu nyuma kabisa kiasi ya kwamba ni Kenya imekwama mahali ama ni elimu imekwama mahali. Jambo hilo liangaliwe kwa sababu ni jambo ambalo limetatiza wazazi wengi.